that injunction and the cases drag on for years. Nyinyi mnataka makesi ya watu wameibia wananchi iendelee miaka 10? Si mtu ameibia wananchi amaliziwe miezi 6? Awe amefungwa? Ama mnasemaje? Mtu ameibia kina mama na watoto wetu akienda kotini miezi 6 awe amekatiwa kesi yake, awache kusumbua wananchi. That is how we are going to instill discipline, and that is how we are going to deal with corruption in the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vile ndugu yangu Mungaro amesema, vile niliwaambia huyu dada yangu Aisha, mimi nitampanga, si ndio? Na nitahakikisha kwamba anashiriki katika mambo ya serikali yetu, kwa sababu yeye ni mama shujaa na yeye ni dada yangu, amesimama na mimi na mimi nitasimama na yeye kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ndugu yangu mheshimiwa Mvuria, umesikia vile Mungaro amesema, wakati unatafuta waegezaji, kwa sababu ndio kazi nimekupatia, wakati unatafuta waegezaji, tafuta waegezaji watakao tuletea mali, watakao kuja kujenga viwanda, watakao lete investment, sio waegezaji watakao kuja kufanya hapa kuuza safari. Hiyo kuuza safari